Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha nne, kipindi cha 11. Mada kuu ni kuandika, somo letu ni resipe, mwandishi wa insha ya resipe. Nami ni mwalimu wenu, Sera Wamaitha, karibuni tena. Basi tuende moja kwa moja kwa lengo la somo, shabaha. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza muundo wa insha ya resipe. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika kwa usahihi insha ya resipe. Resipe ni nini? Au insha ya resipe ni nini? Resipe ni maelezo ya kumuongoza mtu kuhusu hatua za kufuata katika kuandaa aina fulani ya chakula. Maelezo haya hujumuisha viambata, wakati wa mapishi, utaratibu, vipimo na idadi ya watu wanaoandaliwa. Kwa hivyo katika maelezo ya insha ya resipe inajumuisha viambata, wakati wa mapishi, utaratibu, vipimo na idadi ya wanaoandaliwa. Kumbuke kwamba si vyakula vyote vinapikwa. Vingine huandaliwa bila kupikwa tu na kuliwa bila kupikwa. Kuna taratibu nyingi za kupika aina mbalimbali za vyakula. Hata hivyo, taratibu hizo hufuata mtindo mahususi. Angalie mtindo wa kuandika resipe ama wa kuandaa chakula. Tuanze na sehemu ya kichwa na kuandika resipe. Kichwa cha resipe huonyesha ni resipe ya chakula gani. Inaweza kuwa ni resipe ya kuandaa chai, resipe ya kuandaa sima. Kumbuka huandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kichwa cha resipe huandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Sehemu nyingine ya muundo wa resipe ni utangulizi. Huanza kwa kutaja viungo vinavyohitajika na vipimo vyake. Viungo hivi huorodheshwa vikiambatana na vipimo. Kama ni maji, huandika maji gilasi nusu, maglasi moja. Unga kilo moja ama nusu. Kwa hivyo, lazima uorodheshe viambata na vipimo vyake katika utangulizi. Sehemu nyingine ni sehemu ya mwili wa resipe. Mwili wa resipe hufafanua jinsi ya kutayarisha chakula hatua kwa hatua hadi kinapoandaliwa mezani. Hatua hizi huandikwa kwa lugha nyepesi na hufuatana kimantiki. Hivyo kila hatua huelezwa kwa kifupi ili kurahisisha maagizo. Tuangazie baadhi ya mambo ambayo huelezwa kwenye mwili ama jinsi ya kutayarisha chakula. Unaweza eleza kiasi cha joto, muda maalum wa chakula kuiva, chakula au kinywaji kingine ambacho kinaweza kuandaliwa na chakula ulichotayarisha. Pia unataja idadi ya watu wanaoandaliwa. Sehemu ya mwili inaeleza, inafanua jinsi ya kutayarisha chakula hatua kwa hatua hadi kinapoandaliwa mezani. Sehemu ya hitimisho hapa inajumuisha hatua ya mwisho ambayo huwa ni kuandaa chakula mezani. Huu ndio muundo wa resipe. Ni sehemu ya kichwa, sehemu ya utangulizi,
mwili na vile vile hitimisho. Turejelee sifa za resipe. Sifa za resipe. Kwanza ni kwamba kichwa hutaja ni resipe ni chakula gani. Tumesema katika uandishi wa kichwa. Hutaja ni resipe ya chakula gani. Orodha ya viungo na vipimo vya viambato vya chakula kinachoandaliwa. Vipimo huandikwa kwa kisami na vifupisho. Vipimo huandikwa kwa kisami na vifupisho. Pia hueleza jinsi ya kupika hatua kwa hatua. Pia sifa nyingine ya resipe ni kwamba hutumia lugha nyepesi. Hutaja idadi ya wanaoandaliwa. Na mwisho ni kwamba hutumia msamiati maalum kama vile chemsha, epua, kaanga, katakata. Yaani kuna msamiati maalum. Kwa basi na zoezi, natumai tunaweza andika resipe yoyote tukiangazia muundo ambao tumesoma. Swali ni andika resipe ya chakula utakachomwandalia mgonjwa. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu kuandika resipe, waweza jaribu kitabu cha Kiswahili Kitukizwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 3. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali lolote ama pendekezo, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Vile vile waweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukrani.